public participation na fairness maneno watu wetu maskini ni maskini ya Mungu na ndio tumeomba tuchague tu simamie mambo yao na tunawajibika kusimamia kwa njia ya haki na njia wajibifu na tukadai kufanya hiyo kazi chao. So leo kama nilivyosema madam ni kubisha hodi, mlango umefunguliwa, lakini tusimalize hapa, itataka mashauri ya kutosha. Na hii document si mbaya, lakini ya kitambo, lazima ipate input from the current leadership ili iwe up to date. Sasa hii vile ilivyo iko outdated, na kuna new leadership in the county, pia tuko na maoni ambayo tungependa kuchangia katika document hii kabla hamjaiadopt as it is. Then